mwanamume atafishana pete mbele za watu. Kuna mambo jamanini hayastahiki kufanywa mbele za watu, ni mambo kufanyia na wewe na alhamdulillah, siku hizi picha ziko mnahitaji selfie, si ndio? Unaweza kuweka picha kwa simu kwa pale kisha kusema hai ikakupiga hiyo yenyewe. Yaani wewe utataua wewe mwenyewe utakufanya namna hii, watakuhesabu 1 2 3, waweza kuiambia hi series take me photo, ukaketi kama piga picha, vueni na nguo, shauri yenu. Lakini hati mpaka tuite mwenye picha akwambia si ufanye yao ukautazwa dashere tuzima wewe, ukaambiwa shika tavu, mara shika kidevu, mara fanya yao. Wataka kuilia senti tu watu wenye mapicha. Tena watu hawana haya, ataita watu msikitini, kisha mtukue ule msikitini ampeke ndo nipige picha mimi na mke wako. Pumbavu wewe. Mimi wallahi mtu akinolea mwanangu akaniletea mtu nampiga makofi pale. Unilete mtu anipige binti yangu picha, wewe mwanamume na ndio nakupokonya binti yangu hapo, wallahi nakupokonya. Na akiwa atakwenda na wewe, nenda ni wewe na yeye, mimi sina radhi na nyinyi. Akhi, una mambo ya akhi hayahitaji hata qala Allah qala Rasulullah. Utamtiaje mtu ajnabii mkeo ameipamba aya wapige picha? Hela wewe usihitaji qala Rasulullah wala qala Allah. Wewe una ghaira na mkeo wewe kisha wampenda mkeo? Wewe ndio ufigane wakubali wanaume kuja tena. Na hapo kuna na masala ni muhimu tu na hawa wanawake. Wewe utakubalije mume wako aje holini? Kuna wanawake wengine atikisha mimi na wivu ubavu. Kama una wivu mumeo asije mbele za watu. Ni mrongo mwanamke anayedai kwamba yeye ana wivu na mume wake amekwenda holini. Kila mwanamume alikwenda holini, alama ya kwanza kwamba jike lake halina wivu. Sio na wasiwasi na mkeo hana wivu, ni mrongo. Wewe utakubalije mume wako aje mahala kuna wanawake wengi watazame? Angalia sisi utoa darasa tumbeza wanawake na tukafunga mato. Ukawaambiwa wewe. Na wewe hiyo ukatoa bali kwa wapi, alikuwa mita ngapi? Ya mwanamke mimi kuna pale kwa kutoa darasa. Mimi hata nawajua hao wanawake gani walokuya. Mimi kutoa darasa na kufunga mato. Na hapo mwanamke huko atikiza nyundo kwa hiyo. Si holini, ni darasani, Ramadhani, wewe ufundizie na mato. Na saa zote wewe utoa darasa ukizie uangalia namna hii. Lakini hapo uambiwa. Hawa ndio wanawake. Kimwanamke usifunge mato, fungua mume wangu, haina neno. Haya, yaangalia wanawake. Kuna mato yakitizamana face to face baba hiyo. Wajua kuna niwaambie kitu kimoja watu hawakijui. Unaona haya mato? Wewe waweza kumwambia mwanamke maneno 100, lakini kuna time ukaangaliana ile mato yakasadifu. Mato kwa yakapeleka. Siku hizi kuna program hapa kwenye simu, ukiweka kisha ukamwambia transfer GB zimekwenda ukatransfer ile mistari na mabuku yote aloko moyoni ukampelekea yeye. Lau angekupa chance ya masikio ungeweza kumwelezea. Hakuna kitu ila tu basi wallahi mawasiliano. Hiyo mawasiliano watu wengine kama bluetooth. Ukiweko karibu ushika, ukiwa mbali ukatika. Lakini kuna watu wengine kama network ingia hapo tena zile za satellite. Haikaya katiki mawasiliano yao. Sasa wewe ukibahatika ukipata mawasiliano ya bluetooth, baada ukiwa huko wewe kuna bluetooth nyingine nayo utafanya nini? Connect, shauri yako. Umeondoka wewe umeshika bluetooth nyingine. Hatari. Kisha ati baada kisha kuoana mwanamke sabini na wivu, ungekuwa na wivu siku ya kwanza kumwambia mume wako, mume huna ruhusa kuja wapi? Holini. Kwa nini? Kuna wanawake, utakujaje mahali kuna wanawake wewe? Na mimi nawaambia wanaume, ukimwoa mwanamke akikuruhusu kwenda holini, egeza wa pili hapo holini. Sababu mkeo hana wivu. Mkeo yaki. Kuna mahala wanawake hupendeza kama kwenye kupamba. Jamani, tunao wanawake sisi. Kila mmoja hapa. Usiwe na haja tu kunena mimi mke wangu hivi, lakini kila mmoja ajijua.
Wanawake kawaida wakienda harusini, kuna kupamba hupendeza zaidi kushinda ya bibi harusi mwenyewe. Ni kweli, si kweli? Hata sisi wengine hutamani kuwe kuna harusi, mkeo nao ende na wewe upate ile walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, na mimi akiangalau awe hayapo tena. Akichelewa na wanawake wengine kama wanazile maboda maboda, sasa hapo watakupotea potea, watarufu ya kipapa. Naam.